Mongi, alaga in Sigi, Ogobor, Kanganguya, Kosuke, Agnemoigole, meeting alaga in Connecticut, changes a beniche, Cape Conduct, and I keep to Batoy, and not to the Tikwan Ministry, never so manata. Kosuke, Oxigi, Chotan, Gomagole, Tibin, Connect, Chata, Cape Conduct, and Oretan Mangamunot, as a Magimoch case, Cape Conduct, Chotan. Kuna pesa zingine nakuta huko wameongeza lakini hasina receipt. Kama kuna pesa zinatakikana zinatakiwa siwe na receipt. Na kama hasina receipt, serikali ikuja iingilie iangalie hiyo ufisadi kama ni msuri kwetu kwa sababu tunafinyika sana. Ukilipa school fees bado kuna pesa ukihesabu saa zingine unaambiwa shilingi 2000, kuna 3000, kuna pesa za kujenga, zinaitwa pesa za kujenga. Alafu kuna pesa zingine zinaongezewa shilingi 2000. Ukihesabu hizo pesa zote zinakuja 10,000. Kama school fees ni 20,000, inakuja 30,000. Na kama stahili kote tatu kwa ndoto president William Ruto.